Je, wafahamu kuwa wahamiaji wana haki za kibinadamu zilizodhibitishwa kisheria? Je, wafahamu kuwa wahamiaji wana athari katika maendeleo ya nchi? Kenya National Commission on Human Rights wakishirikiana na GIZ wamekuwa wakifanya kazi pamoja kuhamasisha jamii kuhusiana na haki za wahamiaji. Hii ni kwa sababu taifa hili la Kenya linapiga hatua mbele kiuchumi barani Afrika, na wahamiaji kutoka nje wamekuwa wakitafuta maisha bora. Ulimwengu ikisherekea siku ya kimataifa ya wanawake, Kenya National Commission on Human Rights na shirika la GIZ inawaalika wakazi wa mji wa Isiolo na viunga vyake kuungana nao kukumbuka siku hiyo. Mjini Isiolo, siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi huu, itafanyika kwa Chief Central au ofisi za CDF kwa lengo maalum juu ya wanawake wahamiaji na haki zao. Sherehe hiyo itaanza saa 3 asubuhi. Kenya National Commission on Human Rights itatoa msaada wa bure wa kisheria kwenye ukumbi huo na maelezo zaidi juu ya kazi wanaofanya ili kuongeza furaha ya haki za kibinadamu humu nchini. Nyote mwakaribishwa.